Mtoto watu mumchangie jamani. Online tunaweka tili, changieni Nuru Okanga. Hi guys, Doris Moto here from Stories at 254. Na tuko live kutoka Pride Inn, Azure Westlands. Na tuko hapa na Stories at 254, SSTV, LJ Media. Na tuko hapa na Mashpool, mwenye uko vipi? Niko poa, Mungu anasaidia, alhamdulillah, kidogo chetu. Mm-hmm. Kikubwa chake jamani. Mm-hmm. Ya, sifa sote kwa Mwenyezi Mungu. Mm-hmm. Na Nuru, alienda shule? Achana mambo ya Nuru we na wewe. Nuru ameenda shule gani? Nuru Okanga ameenda shule gani? Niambia ameenda shule gani? Sijui mimi nuna mepiga picha kule kwa mtandao, amevaa uniform, kinamosho. Hakuna shule yenye Nuru Okanga ameenda. Nuru Okanga sasa anaishi kwa plot. Hata juzi amenipigia simu anataka kuja kunifanyia kazi ya kufua nguo ndani. Hizi za ndani hizi nakwambia, nikamwambia hapa anoni mtoto wa kiume. Alafu ni mjini utapakwa mafuta. Unajua hivyo? Ni mjini atapakwa mafuta zako ndani. Uko sure si wivu ina? Wewe. Unajua sio unaanza kunigoroga. Mimi ndo nakwambia si wivu. Ako kwa nyumba alisema ameenda shule. Shule wapi? Amejificha kwa nyumba. Saa 10 anatoka tia ametoka shule. Hakuna, hii ni mjini. Hii ni mjini. Juzi ananipigia simu aje anioshe vyombo, anipigie deki. Nuru Okanga kwa nyumba tu anapitia depression jamani. Mtoto watu mumchangie jamani. Online tunaweka tili, changieni Nuru Okanga. Nuru Okanga sasa yeye ana lolote. Ana kitu, ameachilia ndevu, nywele zimemea bila mpango. Unaniambia nini mama? So vile tuliona amefanya mtihani. Aona naambia nini? Mtihani gani alifanya? Si alipo... Ulikuwepo shuleni akifanya? Tuanze na hapo, ulikuwepo. Unajua nyoa na bari ni wambea sana. Ulikuwepo? Za mtandao. No, achana za mtandao. Wewe ulikuwepo. Sasa mbona unaongea? Mbona unasema tu Nuru Okanga alifanya mtihani? Alifanya mtihani upi? Dara shule gani? Tunaanza na hapo, alifanya mtihani upi, shule gani? Kwanza ili kuwaje? Nuru Okanga anawachezea tu nyinyi. Hana chochote sahi. Saidieni yule kijana. Shikaneni tunaweka tili kwenye mitandao, mumchangie. Mumchangie sasa anapitia depression sana. Eh. Na nikuuliza, mbona basi Karjia toa ngoma na Conscience na ikose kutrend na venye ame hype? Kwa sababu yule kijana anajaribu usanii. Anajaribu sana usanii na ameonelea usanii upo. Ndio ngoma amefanya juzi. Nitakwambia kitu. Yeye alihijack nani hizi hujapata. Sasa nikwambie, yeye amehijack Conscience. Mm-hmm. Wafanya naye kazi kwa sababu Conscience alikuwa Uganda anafanya na collab na msanii anaitwa Palaso. Unamjua Palaso? Mm-hmm. Ndugu yake Joseka Million. Kiarjie unajua, anajua Kijaluo kidogo, anajua Kimeru, anajua Kikamba, anajua Kiganda, akaingia Uganda. Akahijack nani? Conscience. Akampiga Kiganda, anajua anajua kitayari kabla yao huyo kijana. Wakaongeongea mbili tatu, wakapiga kazi. Na ukiangalia, Palaso aliachia nyimbo the same time na KRG. Lakini Palaso anaingia 1 million, KRG bado. Ndio nawaambia wa Kenya amjui kusupport, amjui kufanya lolote. Sasa acheneni. Acheneni na industry, baki Tanzania, baki manchi zingine. Nyi bakini tu kwa sababu mmefungua tu, wanakuja wanafanya maokoto Kenya wanaenda zao. Saba si maybe tukimalizia unaweza advice nini basi wa content creators wa Kenya? Oh, content creator mimi naambia wanafanya kazi nzuri lakini si wasanii. Wasanii wamelala, wasanii wamezima data. Content creator wanafanya kazi nzuri na wa appreciate sana, muendelee hivyo. Tufanye unyama mwingi sawa, na tutaki kudanganya. Alafu make sure msaidie Nuru Okanga sawa, tafuteni Nuru Okanga mumsaidie please. Ule kijana anapitia maisha magumu. Na usiku wa manane? Usiku wa manane? Fanyeni tu. Au usiku wa manane? Usiku wa manane. Ule wenye wana kwanga na omosh. Sasa wewe nikuulize, unajua mbona unaniuliza watoto wadogo wadogo? Watoto wamezaliwa jana. Samahani. Niulize watu wamekomaa. Lakini una kiburi. Una kiburi? Mimi siwezi zungumzia vitoto vidogo vidogo mimi. Siwezi ongelea watoto wadogo, wale ni watoto. Achana nao, mtawanyosha tu zamu yao ikifika. Sawa? Yeah. Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, president of comedy Africa. Yo, this is Kushman Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uwe ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.